imetengenezwa vipi? Okay, macho anaendelea, endelea. Okay. All right. So, this is the celebration of the launch of the S24, Itel S24. I've been given the honor of cutting it here. It's very soft, cakey and good. Maridadi sana. Yes! Wale ambao wanasema wapendi kula vitu tamtamu, leo lazima watakula vitu tamtamu. Ladies and gentlemen, every comedy upper president of comedy Africa. Yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.